Sheila. Uncle. Maisha ni magumu. Maisha yamebadilika sana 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 sana. Naelewa. Najua. Afu natambua shakuwa mkubwa naona. Kwa hiyo unapokuja na marafiki zako nyumbani, chunga sana kuhusu chakula. Niwape chakula. Wape chakula vipi bwakila? Hapo ni stoli tu. Kula waende wakale kwao. Ya. Sasa hilo la kunielekeza anko nalo. Kumbe unaelewa eh? Juzi nimebatika chungu cha maji, nataka nisonge ugali. Aha. Ajadula na rafiki zake hapo. Nilichomfanyia sijui ataweza kusahau mama mzazi. Umemfanyaje? Nimeipua maji, nimepoza, nimeenda kuoga. Mama. Sema. Na mwalimu ametugia mweki, amesema nije nyumbani kufanyia. Tushirikiane na wazazi wakija upepa. Homu nini? Homu work. Homu work. Ndo kini hicho? Sio chakula. Kumbe nini kazi wa msazi wa nini? Sio kufikiri chakula, maana wewe kwa kula. Homu weki. Yani maswali ya shule. Ndiyo kufanya na familia ili mimi akili zikomae. Yani mimi nikukomaze akili wewe? Wewe. Ndiyo akili za shule mimi nikukomaze wewe? Hmm. Kwa kila ulamu ya kufeli? Kufeli? Kama ulamu ya kufeli lete ni kufanyie upeleke shuleni ukafeli vizuri. Kweli na feli soda lete hapu na nifaulisha. Mtoto awali nae waki ya Mungu. Kuma kitoto kila siku la kazi ya wakila. Kuma kitoto ikeshi. Umona? Umona wanaume wale? Wanaume, wanaume wapi? Wakulima ametoka kufuna miwa. Nijiwekote ya jima na yenu. Wakulima wale. Tano. Tano, yani kama wamesima matano. Mewakota. Ula fiyo mge kutana na umesudo na katimbuli lake. Mwakota. Sana, yani kama yanga ni mambo mloko wabino yafanya. Mge chezo ya kumi. Mama mzazi na kuwapia. Tano, tulizuwa funga kajini. Unajimla ujisaulisho? Maremu sasa kitaka kufa naanza kukumbushia madeni. Wewe? Wewe. Tano tulizo afunga mnajisaulisha? Wewe ukumbuki kama Simba tumuafunga Yanga tano bila? Nilikuwa mdogo. He? Nilikuwa mdogo, sikumbuki huyu mambo hayo. Lakini unakumbuka? Lakini ukumbuki. Wanajibu magwe, aya, wanajibu magwe. Wanajibu magwe, aya, wanajibu magwe. Haya. Hello katika siku. Mkude. Unaonekana leo ni mtu mwenye furaha, unaimba imba tu. Halo, weacha tumshukuru Mungu. Isikuku ya kuta, lazima tu fly fly katika kuflaia. Kweli kabisa. Sasa? Aha. Nguo za sikuku vipi sasa? Mkude, hivi na ukubwa wote huo na yeye unataka nguo za sikuku? Yao. Mjini kwa ni hawa uzi ngoza wakubwa. We wakila. Asalamu wa... Umenita umensalimi? Nimekuita. Rabbe kandiamba. We kwa nini umekula nyama zote, umeniachia wali mtupu? Kwa nini umekula nyama zote, umeniachia wali mtupu? Wali mina ulana nini? Mjamba. Nimekosa nini? Nisame mimi, nimekosa sana. Same mjomba. Mkude. Simba, aka Chokinolis. Au Van Damme mwagiwa fidonge. Bloody spot. Sasa. Sema. Valentine Day, nataka uje Dar es Salaam. Tuende beach, tukatembee tembee kidogo. Zala uizo. Kwa nini? Kisikia zala u mtu wana mzala u. Binadamu hizo ndo zalao. Sijui kufanya tukaenda kwenye haki za binadamu sasa. Mpenzi wako yuko wapi mpaka ukazurure na mimi? Jamani. Siku ya Valentine Day ni siku ya wapenda nao. Kwa sio lazima niwe na mpenzi wangu. Naweza kuwa na mtu yoyote ambaye nampenda. Kwa hiyo unamaanisha unanipenda mimi, si ndio? Nakupenda sana. Hebu. Toka. Wakila. Hivi. Hebu wache masiala basi. Mazala. Ujui nitakata simu.
Kata kata kata. Anko. Bwana mdogo. Nambie mkude. Wewe upo mjini miaka yote. Bwana mdogo mmoja kaja mjini, mtu kamfanyia mpango kazi, yuko kwenye maholopleni anapaisha ndege. Usichonifanyia mpango wewe mimi nije kwa ndege huko kwenye rubani holopleni nini? Asa mkude. Wewe uendeshe ndege kwa elimu gani ya urubani uliokuwa nayo? Ya. Wewe kidogo hamna kichwani. Yaani njue kuendesha gari tishindwe ndege mpaka nkasome. Una upuuzi wewe. Asa unavozani wewe gari na ndege ni sawa. Sitani kumbe wewe kidogo tu ndio uko sawa. Gari ukwepe matuta. Barabarani trafiki. Ndege ukijua kulipaisha lipenda kukaa juu kwa hakuna kazi yoyote. Hebu bwana acha roho mbaya. Wewe hakuna atakayekuruhusu uendeshe ndege kama hujasomea urubani. Tomie ndina jeli wamesomea wapi? Tomna jeli ndio nani? Katuni zile na katuni yao moja wanaendesha ndege wako angani. Wamesomea wapi na katuni zile? Halo. Stani. Wewe vipi, mbona simu usiku usiku? Nisikilize basi. Nimefika pale njia panda na karibia kufika home. Hapa wauni wanaokaba kushoto kulia. Nilikwambia usipite kushoto, kuna wakabaji. Kwa hiyo hapa nigeuke. Yaani kushoto huku kama kuna ingia chini, kulia huku ambapo kama unaenda juu. Nisikilize, pita kulia. Kulia kushoto, mbona uelewe kisasa bana? Kushoto kuna wakabaji, pita kulia. Yeah, mama! We nini? Kimvuli changu. Anko. Nambie. Hivi, nimekufananisha au macho yangu yameona nilichokiona? Kwa nini? Nimeona kama jana usiku umerudi nywele zako, sijui umekaa rasta. Ndo mimi. Sasa rasta umepata wapi na siku zote nywele zako zinakuwa refu? Asa rasta si zinauzwa tu, nimenunua nimeweka. Kwa hiyo umenunua nywele rasta za mtu ndio umeweka kichwani kwako? Nimenunua rasta za mtu nimeunganisha na kwangu. Sasa hata unavyosema akili nywele, alafu wewe ukanunua hizo nywele za mtu. Kama umenunua nywele za mtu ambaye ana akili afu umeweka kichwani kwako. Hayo mawazo yako tu. Basi mawazo yako kununua nywele za rasta ovyo. Uje ununue nywele za rasta yake ya. Wakila, mjomba. Vipi, ushaenda hospitali? Washafanya check up kwenye kupima mwili. Wamekwambia una nini? Wanasema na malaria na UTI. Wamekuandikia dawa? Wameandika, lakini amesisitiza sana kuhusu kutumia maji mengi. Basi hilo ndio la kuzingatia sana. Si unatumia lakini? Sasa hivi nashukuru Mungu, nashukuru. Kwa hiyo umekunywa lita ngapi mpaka sasa hivi? Kunywa? Kunywa nini tena? Wewe umeambiwa unywe maji wewe? Yeah. Mimi jua kuoga. Daktari ajaelesha hizo. Anko. Niambie. Eti watu wanasema jua limekamatwa. Ina maana wewe ukiangalia juu huoni hata mabadiliko. Kisa nini sasa? Wewe hujasoma shule? Au itakuwa mambo ya madawa hivi labda eti. Madawa? Madawa yamefanya nini? Jua labda linajihusisha na biashara za madawa ya kulevya. Kwa hiyo? Kwa hiyo hapo mahakamani sheria tu. Kwa kila. Ankostani. Hivi kweli mpaka leo hii hujui wakati uliopo, hujui wakati ujao, wala hujui wakati uliopita kweli? Wakati uliopita ni sijue vipi sasa? Haya, wakati uliopo je? Nipo Magomeni huku. Magomeni vipi? Bwacha ujinga bwana. Kwa nini? Mbona sikuelewi? Mimi niko Magomeni narudi tu dakika sifuri. Hebu nisikilize. Nataka unibadilishie hii sentensi. Niko wapi? Una yapo? Hebu nisikilize basi, kwa mwelewa nisikilize kwanza. Sikiliza. Sentensi hii iweke katika wakati ujao. Niliua mtu. Utakwenda jela. Wakila. Mjomba. 25. Gawanya kwa 5. 25 gawanya kwa 5. Unapata jibu ngapi? 5. 5 yoyo za 7. Umetumia njia gani? Leo. Nimepitia Magomeni kidogo, kuna matope kule mafuriko.
Mnyama gani mbugani mpole angati na wala hana matatizo na wenzake? Mnyama apa yangati mbugani? Eh. Mbugani nyama? Ndio. Simba. Simba? Eh. We, Simba anavokula wanyama wenzie na ukifanya mchezo anamla mpaka binadamu. Simba na ukalija yale juzi kacheza uwanja taifa hapo watu wanamshangilia. Wakila. Yesterday. Njomba. Maji ni uhai kwa mwanadamu. Bali na maji, binadamu anategemea nini ili kulinda uhai wake? Kwanza ni kuklasha. Maji si uhai kwa mwanadamu. Kwa nini? Uja pita jangwani mdaya. Kuna nini kwani? Yeah. Alizeanga. Sio tena unakuwa mtu wa 98 kati ya watu 100. Bwana. Sasa mimi nirudie makosa 2016, ni arudi 2017. Huo ubongo sasa huu itakuwa box hilo. We tegemea kwa mtu wa 90 au 92. 90 au 92? Mimi nilitegemea unakuja kuniambia unakuwa mtu hata wa pili. Mtu wa pili? Eh. Shule gani ya kuwa mtu wa pili mimi? Shule yenu hiyo hiyo mnayosoma. Ya. Darasani kwetu kuna mtu anaitwa Gilibeti Kinyame. Kuna mwingine nani huyu DM Kilicheke. Afu kuna Kuzelema na Bwenge. Majina yetu pia na akili akili. Afu mimi nikawe mtu wa pili. Kwa jina la kwa halina akili. Lina akili lakini mpaka anze kufaulu wao. Mkude. Kamili kabligado. Hivi ile pesa ya jeshi nilokupa bado unayo? Nasumbua kidogo huko. Kila mtu mkude mjeda, mkude mjeda. Sasa mimi nimekamatwa hapa. Nimekamatwa na wanajeshi. Lisa. Wamenikuta nimevaa nguo yao. Sasa wakaniadhibu, nikaona bora niseme ukweli. Mimi nguo kweli ninazo mbili. Lakini moja anayo ndugu yangu. Ndugu yako? Yupi huyo sasa? We si unayo ile pensi aliyokupa? Umenipa mimi nguo ya sekta ya jeshi. Eh, si nilikupa pensi ya jeshi. Lini umenipa nguo ya jeshi? Si ulivyokujaga majuzi hapa nyumbani. Wapi? Si ulivyokuja damu kude. Dando wapi? Bora. Uko wapi? Niko njiani naelekea posti polisi. Kuna tatizo gani? Kuna mdada mmoja kanzingo anaenda kumfungulia kesi kwanza. Akaka ege jela huko. Kwa kufanya nini tena? Kanibaka. Kakubaka? Hebu kuwa serious bwana. Mama tena kanibaka. Kuwa serious mkude. Mwanaume tangu lini akabakwa? Bwana nikwambie ukweli. Dada huyu kataka laki mbili, kasema anakuja kulala pale geto. Aja aja anaenda kubadilisha kesi ya setopu mbavu wala ngumu. Wakila. Mama. Eti mama. Mjomba. Afu wakila punguza masiala. Mza mza punguza kabisa. Mjomba. Si mama lakini. Kwa hiyo ndo nini sasa? We mama tu. Mkude. Simba. Kama Yanga vile ilivyo TP Mazembe. Wakila sasa hivi naona heshima inaenda likizo. Kwa nini? Wakila hakuniita mimi mama kweli? Hakuita nini? Kaniita mimi mama. Ah, sasa si mama yake wewe si mjomba. Shaka yako iko wapi hapa? Hayo mambo ya kwenu si mjomba mama, mimi kwangu mimi sitaki. Mjomba ni mama. Yaani wewe kwa Wakila mama yake. Unaogopa nini kuitwa mama? Alafu wewe na mwanao tutakuja kukosana, nakwambia kweli. Wewe mama, tribu niende leo mama mama wako. Hello. Yes, hello. Mambo. Poa. Umenikumbuka? Hapana, sijakukumbuka. Nani wewe? Jana yule nilivaa pama kama madiru, nilikuwa na shake shake, watu walikuwa nipigia makofi. Nilivaa timbale ndira jinzi. Najua jana tulivyokutana kwenye klabu, mimi moyo wangu umepasuka. Pa! Kasema dada huyu mbona moyo unapasuka? Kwa hiyo tunafanya vipi sasa? Vipi kuhusu nini? Yaani ninakupenda. Hivi wewe, hivi umeona hii type au umeona hii shape ya kupendwa na watu wa shamba shamba like you? Wewe vipi, mtafuta wa size yako huko unaofanana nao?
Mshamba nani? Kwanza usinipigie simu tafadhali. Wewe unafona ninaongea na wewe, nimepata muda mchache wa kuzungumza na wewe. Unahisi mimi sina kazi kuru za kufanya? Wewe vipi? Kwanza mimi na wewe different tunaendana? Acha zako wewe, watu tunakaa bongo hii. Marekani wenzio wanake wananitafuta pale juu na zima, jafu wewe unaleta ujinga. Sasa si ungewafuata au umenifuatia mimi wa kazi gani? Unamjua jiga wewe, jeezi. Eti nani? Samani rada nani mke wake na jeezi yule unamjua? Mkwenda huko bwana, achana mimi. Kwenda kama mlenda ukisukuma unakwenda. Chana la mimi kivipi wakati mimi kama pepe ni la utamu wa viki. Eti viki nani? Nani huyo? Jiga. Mjomba. Naam mjomba. Fanya bwana unibadilishie mboga, so kila siku marage marage yako bwana. Mjomba, wewe unajua hali ilivyokuwa ngumu. Hapo sasa hivi sina hela kabisa. Unakosa hela lakini mwenzio shule huko kila siku ananipasa bwana nchapaba kula. Kisa marage marage yako unayopika kila siku. Shuleni wao wanajuaje kama wewe umekula marage? Wasije wewe. Mimi sina kadawati la nyuma huko. Ewa, upepo wote unaenda mbele kwa unamkuta ticha usoni. Wasijua. Mkude. Kungi master bronge. Ebu wacha ujinga we. I am. Wewe. Nini? Jinga we. Takutukana. Mtukane basa ato wakufungie. Mimi uili chafue uwezu kuchafua. Ntakuchafua. Wele tisu mdomo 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 utakuponza u. Ivi katukana kweli yule au kompyuta? Hey, katukana kweli tena matusi makubwa. Katukana vipi? Wewe jua katukana, usitake mimi kunipa lawama saizi. Ebu ametukana vipi? Mkude, mimi siwezi kuongea alivyotukana. Unacho unamogopa nani? Mtu akikuzingua sema mkude. Wewe. Taje mimi akupeleke wewe. Nyumba. Bwakila. Umeamka salama kwanza huko maana wewe unasemaga usalimi. Usalama kabisa. Maendeleo ya huko. Hatujambo wote. Ukirudi mjomba, nataka ununulie game au simu nichezee game. Yaani wewe unachokufikiria mambo ya shule, unafikiria game tu. Unafikiria? Unachokufikiria mambo ya shule unafikiria game kweli? Basi ukirudi ninunulie shule yangu. Subscribe, comment, like.